yeye mwenyewe ako sawa. Na ndio yeye peke yake dunia nzima ambaye anaweza kutuokoa. Tunaona. So sasa sisi tukishasikia hii habari na tuikubalie ingie kwa mioyo yetu. Hebu kidogo oya. Mkutano mmoja. Ona bro. Mkutano mmoja ndio tuendelee pamoja. Oya. Sikia. Sikiza. Haya. Tuendelee. Ndio nakwambia. Oya, situlie mwanzo tumalize mkutano. Tuambiwa nini mbona? Haya. Mimi naendelea. Sasa ndio nasema hivi, mtu yote ambaye amefanya kitu ambacho unahitaji kufanya, ni kuambia Mungu, yeye Mungu mimi nimekubali makosa yangu ile nimefanya na nimesikia kuwa wewe ndio unileta msamaha wa dhambi. Na umetupa msamaha bure. Hautuzii wala utuitishi tufanye kitu, wala utuambia tienda kanisa fulani au enda nini au ununua nini au ufanye nini, watupa bure. Sasa mimi nataka nipokee huu ukombozi wako, msamaha wako ambao unatupatia bure. Sasa huo msamaha unaopokea vipi? Kwa kukiri. Mungu anasema tafadhali niambie tu yale tayari yako hapa, kwa sababu Biblia inasema unaamini kwa moyo wako unapata utukufu, lakini ukikiri kwa mdomo wako unapata ukombozi. Ni kama vile unaanza jua uende kotini hapo ambiwe pale na ule mtu wa koti yule jaji. Haya, kiri basi tuambie kama uliona huyo mwizi. Ukikiri hayo maneno yaweza kukufunga au yakakuachilia, kwa sababu hayo maneno yana nguvu. Sasa yale maneno wewe mwenyewe ukikiri, waambie Mungu, mimi nimetoka kwa shetani na nimeingia kwako Mungu. Basi hayo maneno mbele ya Mungu yana uzito. Naelewa? Sisi tunaona maneno kusema tu ni kawaida, lakini ukishasema hayo maneno ambe Mungu, mimi nimekiri na nimetoka, basi kukombolewa ndio wewe. Na ukishakombolewa wewe tayari sio vile ulikuwa tena, na ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Unaelewa? Alafu anakupa kitu inaitwa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anakusafisha sasa. Anaanza kusafisha, kukufundisha. Yaani ndo anaona, unaona sasa zingine watu wanasoma Biblia lakini wasielewe. Ushaona sasa zingine watu wanasoma Biblia lakini waelewi. Naona tu maneno tu. Kwa nini hawaelewi? Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inafundishwa na Roho Mtakatifu. Unaelewa? Lakini sasa ukishapata Roho Mtakatifu, basi wewe umefunguka macho. Tayari sasa unaanza kuona vitu tofauti. Unaweza hata simama sehemu kama pale ukahubiria watu, kwambia mnajua vipi? Mungu kama alinikomboa mimi, anaweza kukomboa nyote. Sisi unatuona hapo, wengine tulikuwa hapo. Mimi nilikuwa karibu nikuetea. Kuvuta bangi kila siku. Kufanya nini? Kupunyua. Hakuna baa iko inanijua. Mimi nilikuwa mchafu labda kushinda wengine. Lakini Mungu aliponiokoa, akanisafisha. Nikaanza kuona sasa yani kitu vingine vinanitoka. Naanza kujiuliza, mimi nakuaje mtu tofauti? Mbona zile taki nilikuwa nazo zinapotea vipi? Roho Mtakatifu akija ndani yako anaanza kutusafisha. Ni kama maji. Kama maji. Alafu tena anaanza kuconnect na watu ambao anakupa madili, mambo anakupa madili. Unaanza kufunguka akili. Unasema kumbe kuingia kwa Mungu waweza toka uchafu ukakuwa mtu tofauti sana. Na sisi hatuhubiri kwa sababu ati tuna kitu. Ni kuwa kiangalia mahali Mungu alikutoa, wavuta mabomu kila siku, haujielewi, wakunywa deni wa kutoka mitaro, alafu mtu akaja akatuhubiria tukasikiza kama hii ndio ukombozi wa Mungu basi. Na sikuwa na imani. Imani yangu ilikuwa kidogo, nikasema mimi nimekubali huko. Na kukubali tu Roho Mtakatifu kuja ndani yao, basi vitu vitaanza kugeuka. Na Biblia inatuambia ukiamini hautakuwa tena kufa. Na kukombolewa ni rahisi sana. Nikishakwambia hivyo, nimekuambia ili wewe mtu yoyote ambaye atakaye, because tulishapewa bure.
yako na ni sisi kupokea. Chiko watu ngoja kidogo. Na kupokea ni kukiri. Unaelewa? Nimesema ukikiri tu. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuwa. So ni kukiri tu. Mtu yote ambaye angependa kukiri nakwambia Mungu wenyewe naleta upendo. Tosha mechoka. One love. Mimi tuko hapa na ningependa tukiri wote. Yule mabaya angependa kukiri ameua mwenyewe. Mungu hata kama niko vipi nimekubali tafadhali niokoe. Kama uko hapa tafadhali ningependa tuombe pamoja tukiri pamoja. Na basi kutoka hapo funguliwe sote mzee. Kama kunaye mmoja ambaye anataka kukiri njoni hapa tuketi pamoja. Njoo hapa tuombe pamoja. Eh njoo bro usiwe na wasiwasi. Njoo nayo mambo madogo. Oh. Haina shida, njoo nayo. Njoo tu bro. Siwa. Karibuni. Njoo. Mwite huyo. Haya, njoni tusimame. Tusimame tushikane pamoja hapa, tukiri pamoja. Yeah. Hoya. Si wote ubrother meni. One love, tushikane tu wote. Share love. Njoni, bro, njoni. Hoya. Tushikane. Haya, no, matosha. Oja tosha. Haya. Kuokolewa ni kwa ule mwenye anataka. Unajua Mungu apeani uzima wa milele kwa mwenye anataka. Anapeana kwa ule anataka. Yeah, mimi nimwambia hivi kwa kama nyinyi tu navuta vitu napiga mambo na huko napigana kwa mabaa kwa minazi lakini kama Mungu alinikomboa pia anaweza kufanya kitu. Leo sisi mimi peke yangu hata huyu wenzangu hapa muulize alikuwa mbaya kabisa. Lakini sote tumekombolewa na sisi ni viumbe vipya. Si ni sawa? Sasa ningependa kwanza niwaombee alafu tutakiri pamoja. Nitawaelezea vile tutafanya. Mungu Baba naomba hao wenzangu hapa. Mungu umewaona na umewasikia. Wewe ndio umewaita kwa wakati kama huu ili waweze kukombolewa. Ulisema ukikomboa mtu anakuwa kiumbe kipya. Kutoka leo Mungu naomba hawa watu wafanye viumbe vipya. Na saa hizi wanataka kukiri kwa midomo yao kuwa wewe ni Mungu ambao unaweza ukakomboa. Na sasa ndugu zangu nataka tuombe pamoja. Nataka urudie nyuma yangu. Useme Mungu Baba. Baba, ninakuja mbele yako saa hizi. Nikiwa na moyo ambao umenyenyekea. Mimi najua ni mwenye dhambi. Nimefanya mambo mabaya. Na umesema kuwa utatusamehe. Na kutufanya viumbe vipya. Nimesikia habari njema kuwa wewe ulikufa ukazikwa ukafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Na leo Mungu nakubali kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niokoe, nifanye kiumbe kipya, nigeuze, unipe Roho Mtakatifu aishi nami milele. Hii siku nimekiri kuwa nimeokoka. Ya kale yamekwisha, na mapya yamekuja. Ee Mungu nisaidie. Naomba haya kwa jina la Baba, na jina la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Wacha niombeeni. Mungu awabariki. Mungu kuwa na hawa watu wangu. Mungu mawakomboa. Zidi kuwasaidia, zidi kuwapa uwezo, zidi kuwapa akili yako. Mungu zidi kuwazidisha. Wasaidie kwa mambo yao na kwa wale ambao wana shida tofauti. Mungu wasaidie. Mungu kuwa na wao. Wale wana familia Mungu wape. Mungu wasaidie na wafanye viumbe vipya. Hivi leo tukipatana tena Mungu iwe ni ushuhuda ya vile Mungu wewe unaweza fanya. Tuomba haya na kuamini. Amina. Sasa ndugu yangu, kitumesikia mmekombolewa. Hakuna kukombolewa nusu ama kukombolewa huku. Na Biblia nasema hauwezi poteza wokovu wako. Najua watu wanasema ati huyu alibackslide uongo. Huwezi poteza wokovu wako. Ukishakombolewa umekombolewa.
ya kale yamekwisha na mapya yameanza. Na vitu vingine ambavyo vilikuwa zinafanyika zimeisha completely. So kitu unafanya ni mpiketi mahali, mnakaa chini, mna discuss mambo ya Mungu. Sijui nani naweza nikampa Biblia kwa nasomea wengine. Yule mwenye anakuwa karibu kidogo pale, sio Biblia. Kuna Biblia, hebu nichukulie Biblia pale moja. Nichukulie Biblia mbili. Sawa. Anipe hiyo moja ya Kiswahili na moja ya Kizungu. Niko pale nyuma. Ambaye anajua kusoma Kizungu ni nani? Ni wewe? Kizungu msaidie naye. Ya Kizungu sawa. Tafadhali wewe ndio utakuwa unasomea wenzako. Sisi sawa. Alafu hii ni ya Kiswahili. Hii ni ya Kiswahili, hii ni ya Kizungu. Tafadhali kama sawa. Mnaketi mnasoma nini nini? Pole pole tu tukisonga au sio? Haya. Sasa njukia marafiki zangu na tumekuwa marafiki. Tunamlimpote pale na kama ndio. Sasa kule tukamaliwa na mambo Haya, ndio.